Hizo embe ndo sisemo. Kikosa embe kwa siku moja basi balaa tupu. Hakulaliki nyumbani. Unaweza kutoa nani vidole vya machoni. Kwa nini unaniletea embe? Ugomvi mkubwa duniani. Na watoto wakiona hivi basi baba karudi kazini. Ndio maana yake. Wanapokea mfuko kwa ladha zao. Hizi zinakaa juu. Haya. Okay. Haya. Shilingi 8000 baba. 8000 tu. Sawa sawa. Haya mzee wangu. Nipatie shilingi 2000 chenji robaki. Shilingi 8000 unadai? Ashika lako. Umeshalipiwa mtanashati. Umeshalipiwa. Acha masiala yako na adhimu nilipende kwa Mombasa ashike lako. Wasiwasi wako nini bwana? Lazima ni una wasiwasi madam, hebu shika bwana. Hamna, hiyo umeshalipiwa. Yaani kama kuna uwezo wa kuchukua vingine hapa. Usinitie majaribu nishike lako. Nishapokea hela mara kwanza, kwa siwezi kupokea hela mara pili tena. Sasa mimi nilipia mimi ananijua vizuri au vipi? Itakuwa mnafahamiana. Yaani jua linavowaka ili wewe unilipie mimi, umenilipia kivipi sasa? Yupo mtu alokulipia. Kumbe sio wewe ulilipia? Sio mimi. Kuna mtu? Hebu acha upumbavu wa maisha. Hebu shika lako bwana. Mimi sio maskini akivi. Shika lako. Mzee, kutoka na hela mimi nimeshapokea. Kilo safi. Wasiwasi wako nini mzee? Maisha haya. Ndio. Jua linawaka nchalipua mimi. Wapo watu wenye hela bwana kama sisi hatuna. Kweli, mbona wasiwasi mzee? Alo nilipia kina nani jua? Au mimi namfahamu? Inawezekana nakujua. Wewe zikolote ya kia Mungu nilipiwe. Baba we. Ni bahati ya mtende kwa utabarini. Bahati kwa utabarini basi yaka anakulala duniani. Hiyo bahati yako. Au nipunguze kidogo. Labda kujaliza. Kama unataka kujaliza tujalize. Kujaliza maana yake kujalizia. Kujalizia Kuongezea mzigo mwingine. Tuongeze dodo, tuongeze EMB, PAC. Kwanza hapa nilipo na wasiwasi aliyolipa kwanza simjui mwanangu haya. Mwenyezi Mungu mwambie Mwenyezi Mungu amjalie bwana. Sawa. Kama iko salama sana mimi namzidishia baraka wa afya. Hamna. Baba. Na yote amjalie. Da. Haya. Kama nishalipua no problem. Haya bwana mtanashati. Bwana kimi mambo kimombasa mimi simaindishi bwana. Au sema mambo kimombasa mzee wangu. Sio shalipua mada cha kwa bara duniani. Huyo kijana nani alionipea mtu mzima kama mimi au kijana mdogo? Maana na wasiwasi. Mtana shati kama wewe. Mtana shati. Basi ndio litakuwa la dunia. Taonana tu siku hiyo. Sio na wasiwasi bwana. Mimi ninachokifuata mimi ni godoro. Meza, mito, kadhalika mfano makabati. Ndio maana. Sasa bwana, shemeji yako bwana mjamzito. Ndio. Ehe. Niangalie kwanza huko. Ehe. Hivi hili ni 6x6? Hii hapa ni 6x5, yani 5 kwa 6 kwa Kiswahili. Ili godoro zuri, godoro imara, na bei yake 100,000 na 80,000. Umeona? Gusa gusa kidogo. Cheki cheki vizuri. Hasa godoro kama hili mwanangu. What is this 6x6? Yani wewe unataka kama hili au unataka hili? Hivi hivi lilivyo. Hivi hivi lilivyo. Sawa, hili hapa 6x6 ama Hapa tuna magodoro ya 5 kwa 6, 6 kwa 5, 8 kwa 4, 12 kwa 10. Hilo 100,000 na 80,000. 5 kwa 6. Kava yake haitoki ya umo. Kwa hiyo kuna zingine kava unavua kama kawaida zipo yani. Kwa hiyo karibu sana. Yaani utakapojisikia godoro utapochagua mimi yani? Haina noma. Karibu sana. Basi bwana mimi nilikuwa nahitaji godoro. Ndiyo. Shemeji yako bwana mjamzito. Okay. Wa leo wa kesho. That's what's up. Sasa kile kigodoro cha zamani kila kilalia babu zinamuuma. Kumbe vile babu tu nambano. Hasa godoro kama hili mwanangu. What is this 6x6? Yani wewe unataka kama hili au unataka hili? Hivi hivi lilivyo. Hivi hivi lilivyo. Sawa, hili hapa hili ni futi 4 lakini pale tuna futi 5 kwa 6 na tuna 6 kwa 6 afu tuna 7 kwa 8 vile. Kwa hiyo niingie ndani kajichagulie mwenyewe. Nenda kajichagulie. Hapa kama sample. Ya yani sample. Haya baba. Pita ndani kuna magodoro kila aina. Unanipa na bei kabisa. Kuna Serengeti. Kama bei mbaya basi nirudi kabisa nigeuze hapa. Magodoro hapa kawaida 5 kwa 6 inchi 8 ni 2,500,000. Mtume roho. 5 kwa 6 inchi 5 180,000. Mama yangu. Hilo ambalo kitambaa chake akivuki kiko humo humo kimevalishwa moja kwa moja. Tutaelewana. Tutaelewana. Kuna meza za TV toche. Okay. Magodoro ndo haya hapa yote. Hapa hili hapa ni 6 kwa 6 170,000 kama nilivyokuambia kwa sababu foronya yake haitoki. Lakini ile godoro la juu hapa ni 5 kwa 6. Foronya yake inatoka na inaweza kufua ukafanyaje na mambo mengine na nyingine kila kitu 150,000. Sasa ni 150,000 mchope pembeni. Wewe mwanangu sawa ndio. Sasa hapa mimi kwangu haina chaji ya faraga na nini na niko peke yangu hapa za faraga nyingi. Ninachoomba kwanza katekeleze 150,000. Naomba unipunguzie japo shilingi 20,000 nikupe 20,000 baba. Kwa maana maisha magumu. Da, kupunguzia sana. Nitakutolea buku tu katika hiyo 1,000. Kwa sababu magodoro yanatoka mbali, yanatoka huko Serengeti mgumu akija hapa paka ni nauli, si mara umelipa huyu mara umetoa au kapakua kapakia na hivi. Unatumia karibu 90,000 katika godoro moja. Unatoa shilingi 1,000. 1,000 tu mwanangu inatosha. Baba mgumu Hamna. Haya baba.
njoni pati. Emu chaguo na lolitaka fujo niambi. Haya. Chali ona la jondo. Hili hapa, unataka hili? Haina shida. Hii ni sio mbaya. Ehe. Haya, kule kidogo nianze kuvuta huko mimi. Na wewe ndio uje kuvuta. Ehe, haya. Njoo weka hapa kidogo. Ehe, meza hapo. Hilo ndo godoro kama kawaida. Karibu sana mwana. Sasa? Naam. Ngoja kidogo nakuja. Haina noma. Sikala duniani. Kila siku mbabu zinaniuma. Babu zinaniuma. Sasa na kawaida ya hapa ukija kuchukua lazima upewe ofa kama hivi. Hii ofa. Sinunui? Haununui. Ha, sasa bwana mdogo njoo. Sasa? Kwani wewe unataka godoro tu peke yake? Ah, baba. Mimi natadi godoro. Maswala si vitu vingine vingine hapa. Lakini nilipokuambia shemeji yako ni mjamzito. Ndio. Godoro zamani linamuumiza. Kweli. Chaga yake lalia chaga baraka duniani. Yaani zinaumiza mbavu. Sasa baba hela inakaa mbali. Maana biashara hii lazima hela na kidogo zikaege mbali mwanzangu. Sana. Kwa sababu bwana Tanzania hii balaa ukijilegeza tu. Watu wamekula shingo. Hesabu baba hela yako hii. Sasa mimi nakulipa hela na natoa hela manake nini? Ah, mimi hela nini? Shika kwanza. Asala nini mimi nimekuja kufuata nini hapa? Umefuata godoro? Kwa una taarifa yoyote? Ni mbona tu kunyima mimi na matatizo gani? Hii meza tumeweka nje kwa ajili yako. Maana nimeambiwa kuna mgeni atakuja, atachukua godoro na meza na hii mito. Umeona? Kwa hiyo wewe swala umeshalipiwa na hii ndio hela ya usafiri. Yaani nimeambiwa nikupe, ubebe vitu uondoke navyo. Ushalipiwa. Utanifanya mimi sinunue tena niondoke. Serious? Wewe godoro laki na nusu unilipie nani? Najua ninawaka Tanzania hii, anilipie nani? Unajua unaposema wewe una, wenzako wanazo pesa. Kwa hiyo watu washakulipia. Blaga. Mimi nimefuata godoro, ameniambia nikupe laki na nusu ndio utanipunguzia. Sasa mimi nataka godoro. Shika hela yako kwanza. Kama kama. Kile mtu afanya chake baba shika. Umeshalipiwa wewe. Nini? Umeshalipiwa. Ala. Unajua ni vijana msitotee mambo kimombasa mombasa. Umenielewa eh? Tanzania ni nchi ya amani. Ndio. Anilipie nani najua lote kali linawaka. Kama unafahamu Tanzania nchi ya amani ndio maana umelipiwa. Wewe unaogopa nini kati nchi ya amani? Mimi juzi hapo nimeenda kununua embe za mke wangu mjamzito. Hivyo hivyo. Nime umelipiwa. Umelipiwa nikastahimili kona vijana hawa no problem. Dada mtu mzima. Leo na godoro nimelipiwa. Alijuaje kama nakuja kununua godoro? Ah sasa mimi ndo nakuja wewe. Unataka sisi kuanzisha express impossible. Naomba basi chukua hela yako kwanza. Ya nani? Shika hela. Yana kanipa nani? Wewe umelipiwa paka nauli. Hii hapa ya gari kwamba ubebe hivi vitu na hiyo meza usije ukaiacha hapo. Umeshalipiwa. Bwana unalipia mimi ni nani? Na unataka kuniambia wewe mjui aliyekulipia? Mimi hata mwanzo simjui. Umjui? Mimi simfahamu mwanzo mwisho tafadhali bwana. Sasa umekuchaguaje wewe paka umjui akakulipia? Ndio nashangaa kwa sababu sije kulipiwa na jini si laiki kama. Hamna sio jini bwana. Yule. Yule bwana. Mwenye kikofia ile kebakashia na msuli ndo kakulipia yule. Yule mwenye msuli? Bwana? Fresh. Yule bwana mdogo yule? Ndo kakulipia sasa. Yule mwimbamba kama hukuni maskini kama mimi yule. Yule hukuni kuchochea, si ndio? Ndio maana yake. Ndio yule sasa kakulipia. Pungie na wewe atakupungia uzie. Pungie kakulipia yule bwana. Anaye anaweza kuchochea yani. Vincent Vincent hivi. Anaweza nimesahau sicho sija kukusumbua askari. Anatoka Mombasa yule bwana? Anatoka Mombasa? Sina taarifa zake la zaidi zaidi. Nani anakula ndizi kwa madaha, anamenya kwa madaha. Bwana bwana ngoja kwanza yule kijana kweli? Mimi ni mgeni kwangu simjui vizuri bwana. Ndio amekulipia yule. Umeona anakupungia mkono. Sasa nawe punga zaidi yake. Wewe punga la wewe. Okay. Kwaje hivi? Una adhimu. Listi yako hiyo. Bwana fresh, receipt safi, yani kila kitu fresh. Ujishike huko nyumbani. Hadi kama anakuja kununua godoro bwana. Sio kwa jina lako kaandika. Ndio nashangaa. Kwa hiyo usichanganye swala kawaida tu. Umelipiwa ndugu yangu. Bwana haya bwana. Basi godoro ndo hili bwana. Hii ni bahati ya mtende. Kwa hiyo hela usafiri shakupa bwana. Sikatae miela, no problem. Maisha mwanangu wewe, mambo ya digitali. Bwana, lakini unamfahamu vizuri yule bwana mdogo? Sina uhakika sana anapokaa. Ila sisi wanatutumia sana tuwatafute watu kama nyinyi. Okay bwana, haya bwana. Bwana, haina cha usafiri wala nini? Na maisha magumu. Haya mito nishasameshalipo godoro. Sasa umeshalipiwa babu. Bwana wewe, kulipolipo wewe usamani bwana. Mito yako. Hapana baba. Au unajua laa zote unazokuja na godoro na mito. Mimi naona. Wewe. Bwana mnaye gari atafika yani. Mimi simjui kwa nini. Bwana. Msije kaduku na baraka. Haina shida, karibu tena bro. Mtumtima sijawaje hata kumoja. Wewe sio na wasiwasi bwana, ni maisha tu. Haya bwana, wewe usubiri kulipa tu baba. Naolewa. Na watimu. Wewe njoo kidogo pesa gani? Njoo hapa mamoje kaka. Aliyekulipia unamjua? Nimjua wapi? Umjui?
Akisha kuona ule mshikaji tu hana noma, atachukua kama meza, kitaka kabati. Akikuona tu kama mtanashati kama mimi na unalipiwa. Umeelewa? Haya baba, usinipoteze muda. Haya baba. Nakutakia usinjema na wajamaa. Mimi nishafunga ruhusa na mke wangu na wazimu. Wone unidoge.